Naitwa Ramadhani Masele, ni meneja wa mradi hapa Legal Service Facility. Katika ujumla wa majukumu ambayo tunayafanya ni kuhakikisha kwamba yale mchakato mzima wa maandiko ya miradi unafanyika katika kwa kufuata sheria na kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na LSF. Hivyo basi tunafanya mapitio ya maandiko ya miradi na kuona kama maandiko hayo yanauiana na malengo makuu ya LSF. Na baada ya hapo, kazi nyingine kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha sasa, baada ya ile miradi kuwa imepitishwa kwa na bodi ya LSF, ni kuhakikisha kwamba utekelezaji ama tunatoa msaada wa kitaalamu katika utekelezaji wa maandiko hayo ama wa miradi hiyo, ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza ama wale wadau ambao tunawasupport wanatekeleza shughuli zao kwa mujibu wa mikataba ambayo tumeingia nao, na hasa katika upande wa program, na kuhakikisha kabisa kwamba tunaweza kufikia yale malengo makuu ama lengo kuu la kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wote, na hasa kwa wanawake nchini Tanzania. LSF, Everyday Justice for Everyday Progress.